Junior, wani tata. Katika 12 katika manuku bake wa chairman, mama abana. Kama manuku bake wa chairman. Ndio bena wa chairman yono. Mimi na kuiya kugundi hivi akulia. Kumani? Wani. Okugenda ogenda na yo genzuti, abana tobalekedde cha akulia. Ah, mimi okulia muyiya, yiya ngumu sana. Nasebo sente zo kameza. Isa kameza nzimbira, gwata mwenye kuri mu karantini. Kati karantini abana je banalia. Ah, uwa kameza kikale so. Nina ko. Abati ka kanso ken kafuni. Sili wali na kokwe msajja gwe.